Binti, naona bado unaendelea kuisumbua himaya, bado unataka kusumbua himaya ya Robert. Nitakaporudi kwa mara ya pili, nitakaporudi kwa mara nyingine tena, binti yangu, na kuonea huruma sana. Hakuna duniani mtu yoyote aliyewahi kushindana na kuzimu, maana ndio njia ya pekee ya wanadamu wote. Sasa wewe unajitafutia matatizo. Nitakaporudi kwa mara nyingine na kuja na nguvu sio ya kawaida. Sikiliza wewe kiumbe, wewe umeumbwa na kutengenezwa na mwanadamu, mimi nimeumbwa na kutengenezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe hatuendani hata kidogo. Alafu kingine, ukiendelea kunifatafata nitakuangamiza moja kwa moja, kuanzia wewe mpaka huyo anayekufuga. Si unaelewa? Itakuwa hujui kuzimu vizuri. Endelea na Mungu wako atakufungulia njia. Ujue kuzimu wanaishi kina nani. Wewe binti, subiri nikuletee dawa yako. Subiri niongeze nguvu inayostahili. Wewe binti. Sio tu kwenda kuongeza nguvu. Ikiwezekana, beba wewe na hao wakubwa wako wote njoo nao hapa. Alafu mimi nitawaonesha ukuu wa Mungu uko sehemu gani. Tutaonana kati ya mimi na nyinyi nani zaidi. Mimi niko mmoja, nendeni mkachukuane wote, kikundi kizima njoeni hapa. Alafu mimi nitawaonesha. Bado siwezi kwenda kumwita mfalme kwa binti mdogo kama wewe. Bado sana. Subiri uone. Subiri muda. Bado wa kipindi hiki. Subiri tuongeze nguvu binti. Subiri muda wako. Utafika wa kuisoma namba ya kuzimu. Subiri. Kijana wa Robert. Nilijaribu kufuatilia mtindo wa maisha wa Robert pale nyumbani kwake. Naona sasa nyumba yake inanishinda kijana. Binti yake wa kazi ananishinda bwana Robert. Na yeye mwenyewe anashindwa kufuata maagizo ya mizimu. Sasa kiumbe, unachosema ni kweli. Robert ana matatizo kibao. Ndio. Unajua nyumbani kwake yule binti anaishi na mchawi. Binti mmoja ni mchawi sana. Akamtolea huko Kigoma. Lakini unaposema kwamba atapoteza mali zake na wewe umeshindwa kufanya kazi na kafara amekutolea sana, ni wapi anapokwama ili niweze kwenda kumshirikisha? Kurudi maskini kiumbe, hiyo ni kazi ngumu. Tuambie wapi anafeli ili tulitengeneze, kama ni kafara ya magari kuzidi kutoa au kutoa nini, tuambie tu. Robert anashindwa kufuata masharti ya mizimu. Inabidi uongee naye Robert. Yawezekana anashirikiana na yule binti. Na mashaka binti hawezi kuwa na nguvu ya kushinda mizimu. Binti anasumbua sana. Robert asipokuwa makini atapoteza mali zote. Atapoteza mali zote. Sasa ataishi maisha magumu sana. Na wewe utakuwa hatarini, maana yule ni rafiki yako. Mimi nimekuelewa. Lakini kiumbe bado unaneka sielewi vizuri. Kwa nini unashindwa kulifanya hili swala? Alikuahidi atakuchinjia ng'ombe mweusi dume. Ukasema sawa, ni sadaka ambayo inafaa. Leo hii tena unaniita na mimi unaniambia kwamba yule binti ana nguvu kuliko mizimuni. Kweli? Hii imekaaje kiumbe? Jaribu kuongea na Robert. Jaribu kukaa na Robert. Mtajua nini cha kufanya. Lakini hatua tulofika sasa hivi, sisi tunaelekea kushindwa. Tupo hatua mbaya sana. Jaribu kuongea na Robert vizuri. Mnaweza mkapata njia ya kusaidiana na mizimu. Sasa hivi tunawasikiliza nyinyi. Sawa. Nimekuelewa, na nikitoka hapa nampigia simu tukatengeneze, mwisho siku aje kae na wewe muamalize masuala. Mimi sitaki kwenye umaskini tena. Yaani ufukara, siwezi kurudi kwenye ufukara kwa ajili ya tatizo la binti mpumbavu tu.
Yaani hili swala naenda tunalimaliza. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Wewe binti, unatafuta nini kwangu? Unatafuta nini kwangu? Mara zote umekuwa ukinifuatilia. Shida yako ni nini kubwa kwangu? Hebu nieleze. Shida yako ni nini kubwa kwangu? Shida yako ni nini? Shindwa pepo katika jina la Yesu. Kama ulizoea kunywa damu za hao, ni hao, sio mimi. Mimi uniwezi. Nimefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo ulimwagika pale msalabani. Ngoja. Dawa yako ipo jikoni. Dawa yako bado ipo jikoni. Utakuja kuniambia kule kuzimu. Utakuja kusema baadaye kuzimu. Muda wako unafika. Shindwa katika jina la Yesu. Toka pepo. Shindwa. Nimekuja kuchukua uhai wako. Nimekuja kuchukua damu yako. Umekuwa ukisumbua sana misimu. Kwa nini unamsumbua bosi wako? Kwa nini msumbue bosi wako? Nahitaji damu. Nimekuja kuchukua uhai wako. Nimekuja kuchukua damu yako kwa sababu umezidi kuleta maombi yasiyostahili katika himaya yetu. Shindwa katika jina la Yesu na kuharibu na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shindwa katika jina la Yesu na kuharibu na kuteketeza katika moto wa Roho Mtakatifu. Damu iliyomwagika msalabani itakuunguza na kukuteketeza katika ulimwengu. Ninakuharibu na kukupoteza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu atasimama nami katika tukio hili la leo. Ninakuharibu na kukusambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shindwa pepo. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shindwa pepo. Toka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivi wewe nani kafanya kikombe chako kimekuwa vipi?
Kwa sababu wewe akili unaenda kufanya mambo kijinga kwenye kiumbe chako kinadondoka pale. Na wewe ndio unashinda hapa nyumbani. Hivi bosi, mimi nimeshinda vizuri. Nilitegemea utakuja, utaniuliza kistaarabu. Ndio kwanza unakuja unanifokea. Yaani unanifokea kama mwanao ulianza. Sasa ni hivi. Kiumbe chako asubuhi kimetaka kuninyonya damu. Na mimi nikajifikiria maisha yangu ni muhimu zaidi kuliko kile kiumbe chako. Nimeamua kufanya maombi kimedondoka. Sasa hapo nani alaumiwe? Nilaumiwe mimi, kilaumiwe kiumbe chako. Sasa sikiza mwambie. Hiyo tabia yako ya kunikolomea wakati mimi ni bosi wako na kile kiumbe ndio kinasababisha ndio maana uko hapa na unalipwa mshahara kupitia kile kiumbe. Kile kiumbe ndio kinafanya mambo yangu mimi yanakuwa sawa. Sasa wewe unakuja unaniharibia maisha yangu. Alafu unaongea tu. Au unataka mimi nishike sheria mkononi? Nitakuja nikutwange wewe bastola za kichwa wewe. Pumbavu mkubwa. Kwa sababu wewe unashindwa kujielewa, kujitambua. Unaingiliaje maisha ya watu? Kile kiumbe kikinga kuzuru, unaenda kukifanyia maombi, unakikemea pale. Kimedondoka sasa kiumbe changu. Sasa ni hivi. Wewe unaamua kunifokea na kunionyesha kwamba yule kiumbe ni muhimu kuliko mimi. Naomba ukakiambie kiumbe chako. Kitakaporudia kunitishia kunyonya damu yangu, haki ya Mungu na kuhakikishia nakiua. Tena nakiua haswa. Yaani pale umekiona kimezimia vile vidogo, nitakiua kabisa. Yaani nakipoteza kabisa kwenye ulimwengu huu. Kile kiumbe kina thamani kubwa zaidi ya mzazi wangu au zaidi ya mtu yote hapa duniani. Kwa sababu kile kiumbe ndio mimi, ndio Mungu wangu, kile ndio nakiabudu, kile ndio kinanipa pesa. Ndio maana mule ndani kuna chumba ambacho hamfungui nyie. Kile kule ndo masjidi yangu, mimi kule nafanya kila kitu. Narudia tena, kitakaporudia kunisumbua, nitakiua, utakikuta pale nje. Tena sio nje tu, nitakitoa nje ya geti. Sasa endelea kufanya ujinga. Babu kubwa. Uko si vipi amnazo nini? Haiko sawa. Tena sijui uko maeneo gani, sijui chooni, sijui kote. Mimi nimemkuta hapa kadondoka. Sina fanya chochote kitu kibaya mimi. Mimi nimekuta ila itakuwa tu binti yangu. Papa, hii ni fezea umeleta. Hii ni fezea utailipia hii. Haiko sawa kabisa papa. Ujue amenirusha nini? Na kati kwa kuna mmiliki wewe. Sikia, mimi nilikuwa niko ndani. Naendelea na shughuli zangu mbalimbali. Nimesema nizunguke huko niangalie kitu fulani, ndio namkuta huyu kadondoka hapa. Sasa unapokuja kunilaumu mimi sikuelewi chuga. Na huyu kichi kiume mimi yeye nakipenda. Mpaka nimekekea chumba kizuri ndani, nimekawashia mishumaa, nimekea kila kitu. Sasa unaposema kwamba mimi nikizalisha unanikosea. Ndio kila kitu kwetu, ndio anatupa mali, anatupa maisha, tunatamba, tunaenjoy, tuna magorofa. Leo analala chini. Papa, kiumbe ndio kinatugea sisi pesa. Hatupaswi kulaumiana hapa. Huu ni muda wa kwenda kukiingiza ndani na kukistiri. Kwa sababu hapa pia watu wanaikuja mara kwa mara. Wasije wakakikuta hapa mimi kaingia aibu. Ya, ni sawa. Ni sawa. Sikiza, tumbebe. Ina maana kile kiumbe ndio umekiamua kufanya vile? Hivyo unajitambua, unajua kile kiumbe gharama yake shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 20. Sasa, unajua mpaka nashinda kukuelewa. Umenileta huku, umemwita na huyu mwenzio. Yaani mlikuwa mnakusudia kunifanya nini labda? Papa, nilikwambia. Huyu mtoto ni mchawi, mtoto wa Kigoma ni wachawi. Haya sasa umeona, Mungu wetu tutamwabudu nani? Kitu chenye thamani kuliko hata huyo Mungu ambaye unamwabudu ambaye umuone. Papa, nilikwambia. Kwa hiyo umeniita huku ili mje mnitisha au mnifanya nini? Yaani labda niwaambie kitu kimoja, nyinyi mko wawili hamwezi kunifanya mimi kitu chochote. Wewe tambua fikra, kile kiumbe ndio kinaendesha maisha yangu mimi. Alafu unakuja tu unaongea maneno ya kirahisi hapa. Kwamba kile kiumbe hakina maana kwenye maisha yangu, si ndio? Kwa sababu wewe unajisaulisha kitu gani nilishakuelekeza? Na njia gani nilikwambia uifuate ukakataa? Alafu kingine, wewe unaangalia thamani ya iko kiumbe sijui milioni 20 sijui nini. Hivi ushawahi kufikiria thamani ya watu uliowaua kwa ajili ya iko kiumbe chako? Umeshamwaga damu mara ngapi wewe? Wewe Joyce, usiongee vitu ambavyo vijui. Huwezi jua maisha yangu nimetoka naye wapi pale. Nimeanzia wapi na naishia wapi. Hivyo unajitambua wewe? Hizo kafara zinakuhusu nini wewe? Wewe unalishwa pale, unakula, familia yako maskini inakula. Kinachokuumiza ni nini? Kwani kula ni nini? Nyumbani kwetu nilikotoka nilikuasili. Alafu mimi nikafikiri nyinyi watu wazima mmeniita hapa labda kuna kitu cha maana tunajadiliana. Kumbe mnaitana kujadiliana utumbo. Mimi sina muda kusikiza utumbo wenu mnaozungumza hapa. Huyu mtoto mchawi ni mwanga papa. Wewe ukiwa umelala mzako ndo yaani hivyo vishindo ni vya kwake. Chuga, huyu mtoto atakuwa mchawi.
maisha yake ya kimungu ameweka kama kivuli, kwa sababu haiwezekani kiumbe kama kile ambacho tumekifanyia gharama nyingi zaidi ya milioni 20 na kugharamikia damu za watu, leo hii ameweza kukiangusha kile kiumbe. Kweli huyu binti ana nini huyu? Pale kwa sisi tukisema turudi mizimuni hawatatuelewa. Yule ndo kukiamsha papa. Yaani sisi hatuna nguvu yoyote. Mpaka sasa hivi sijui mambo yangu atakuwaje. Mpaka kile kiumbe kizinduke ndio mambo yangu yaendelee kuwa mazuri. Mambo ataanza kustaki. Sasa tukirudi nyumbani, tuhakikishe yule binti aidha uhai wake tuondoke nao, aidha kile kiumbe kizinduke. Mimi nadhani ndio hivyo. Sawa papa, hamna muda kuchelewesha hapa.